ni abidi tu. Hey, apa mnaishi dunia? Baba yako, baba Ken na baba Moga na Tony. Nani? Yeah, abidi tu hapo. Unaishi wapi? Mimi naishi satellite. Uko mali kuna kanga hivyo. Kuna uko na pesa. Hello, hello guys. How are you? Hope mko fine, mko okay. Me, I'm good. I really thank you guys. Na latest video, nimeona comment zenyu. So, I really thank you guys. Yeah, it's real. Nilipata accident. But now I'm okay. Yeah, nilipona. Okay guys, tumerode. I really thank you guys. Mnatukumbuka. Hata tukiputana na nyinyi huko nje gai mko zile za wow. I really thank you guys. Okay. Tumekuja na another prank. Najua ni miaka mingi nimekuwa single, eh? More than 20 years guys. And now lazima tutafute mbaba, si ndio? Guys, nataka kuprank the girl. Unamletea babake, you know? But sijampata, nimekuja because I have my key, nimefungua tu nyumba, tukakuja na mbabas, tukapata yuko, you know. So, tuko hapa tunamngoja. So, akuje tumpranka baba yetu, okay. Yeah, ni miaka mingi, but I really thank you guys. Nimekuwa napitia comment zenyu. Kila video mi upitia comment zenyu. By the way, sijui kama mnajuanga ni mimi ndio like na kucomment, comment back sijui. But I'm the one. Nawapenda sana. We are back. Mama of pranks. Okay. I'm not sure. Bila maamua. Bila mtu ameamua, kaa bila anataka kukaa. Sinzuie. But iko sawa. Ameenda sana. Nilimpigia. Hata ndio huyo. Nilimpigia I'm going to go to the house. Enda kukuma ing'oke, wee, anapenda kelele. Iyo ni kupenda kwake. Kupenda kwake. Niko kwa ule mtu alikuwa na sana. Nikimejiweka hivyo. Kukuna kumbuka hiyo vile. TikTok. Ni vile kimejiweka hivyo. Ruto 23 huko. Njua niwaambia waende wakunywe school fees wa msoma ukumbu hiyo iweje kuwapi? Nasema uko pamoja. Ati ni vile kimejiweka hivyo. Imekubalika hivyo. Kimekubalika. Mara nasikia njaa.
Zote, zote. Mm. Ulienda sangapi by the way? Jusi tumekuja hapa. Mm. Around sangapi na tukupata. Nilitoka mapema. Nilitoka hapa by saa moja. Mm. By saa moja. Mm. Ndio nikamaliza. Nimeshuka hapa ya kodi. Alafu kukua so, nilianziwa na wasichana wake. Oh. Mm. Hata mishuka smart. Sama, najua kushuka. Mm. I'm going to go to the house. Baba yako, baba Kim na baba Moga na Tonya. Alafu nito ya hapu. Alafu nito ya hapu. Kuongeza wangapi? Vils. Goja, unaishi hapi? Minaishi satellite. Huko mali, kuna kama hivyo? Kuna kaji. Naema. Wewe niulize ujumbe mwingine. Ngoja, si lazima uliza tu. No, usiulize. Unajua. Baba yetu. Uko na pesa? Pesa tena? Sina muuliza. Ai, wewe umeanzaje? Sina muuliza. Ah, umeanzaje? Pesa. Ai, wewe ni baba heshima yeye. Pesa nyingi sana nimepata. Sawa, uko na pesa. Unanijua kwanza. Unaweza anza kusema sasa tujue sasa. Ai. Wewe wasi. Na mmoja tu swali mtu anasemanga yeye niko na pesa. Yes, hapo naye. Tuende kwa. Kuna gari details. Hapo na gari. Ana gari yako na pesa, mimi niko nayo. Mbona ana gari? Hajanunua, hajataka kukua. Naongea kwa niaba yake, juu na mama. Hakuna kwa yeye ana gari, kwani ana mdomo, suko na mdomo wako. Hapo na mdomo yake. Mimi siwezi mheshimu. Wewe venye nani? Ule baba mwingine. Unajua alifanya, bado unataka kuleta huyu afanyie maybe Tonyi. Ama nifanyie tena. Pesa inakuja, gari itakuja. Hapana, pesa ikuji. Unafukwe na pesa kikuja, uko na pesa tayari, uko na gari tayari. Nikusukuma maisha. Hapa hakuna penye tu. Unaanza tena kuvumilia. Ukiwa mdogo uliniza. Uliniza hiyo siku ukiwa mdogo. Tulipata wao mwenye anajitanga babangu. Tulimpata akianza maisha. Mlifikishana wapi? Erulie kwa Range Rover kuliko ulilie kwa tuk-tuk. Na bado uache, rudile kwa Range Rover unasave tu pesa hiyo pesa yake na kupatia unasave ukiendelea. Mimi nilikuwa nadhani sasa hizo kwa na akili. Kumbe bado una akili. Hata unitusi mimi ndio bado mama yako. Nani mama yako? Kwa nini unasema? Huyu ndio baba yako na mimi ndio mama yako. Kwani unafanya mazoezi unipige? Acha nikwambie akikukiuke. Temane nyako, temane. Acha nikwambie ukiamua yeye ndo bwanako. Mimi mwende tu mkeo kwa satellite na maisha yenu pole bila maneno. Mimi msini include vitu vyenu. Hata tu umemleta hapa afanye nini? Sikukuambia, yani unajua ni vitu. Wewe umekuja hapa kufanya nini? Mbona unaongea hivyo? Unajua mimi ni babako. Mimi ndo mwanamama sana babako hiyo kweli.
Hata babangu simuongelesha, kukura batila kuongelesha. Babangu hata simuongelesha. Usijali. Mina ulizo mekuja kwangu kufanya nini, wala umeleta uyu kufanya nini. Siwe ni msichana wangu. Alafu. Kwa nini tusishe na nani kipata babako? Unashare na mimi, kishare na mimi, tishare na mimi mtakuwa na pesa. Mbuni babako na ndako. Ndi hata nikiwambia baba natika kuenda Amerika na nimba mshongo sijali. Hata nikubukie flight uende. Si mtu mbaja zimipatia fare ya Uber. Unapananga Uber? Ay, mina tembaga mguu. Uka tena. Poli. Kwanga serious. Sasa tuka chini. No, kwanga serious. Tuka chini. Sinaka nini ka serious. Niko serious. Poli. Uyu ni mwana mwangu. Mingi unumpata. Nani baba yako. Lazima umuishimu. Hakuna cha uko na pesa, uko na Uber, uko na gari, uko na nini, hizo blabla zote, watu utafuta. Mimi kitu nimejaribu kufanya hapa ni moja. Kuchuni ile figa, ile join yenye ilikuwa imekatika. Ni kama nimekuja kuweka family pamoja. Baba hako, mama hako na nini watoto. Sibasu, chukwe basi baba tu moja. Si mimi na kendu kwa na babangu. Tonyana wakana kwa na babao. Sirion baba hui. Enu chutu baba moja umrujene na yeo usoe mange. I will do it. Taki baba, niko sawa, asanti. Inamaanisha umetukata? Nimekukata, mime. Unaongea mbele ya baba kukata. Kwa hivyo, utuheshimu, inaonekana hivyo. Kwa hivyo, tu... Beba, nini, tuwe mnuwe mbe mlikuja? Tafadhali, ni sawa, poleni, nimeongea. Bali, tuwe mnuwe tuwe mbe mlikuja. Msana, anaongea babaya. Anaongea babaya, sijui shidaki na kwanga. Itabidi tumuachilie. Endeni, misi na misi, taki, mimi likuwa mbele tika baba. Nilikwambia natika baba. Na nimefanya makosa. Unaniletea mimi mtu kama na ndani baba. Mimi mwenyewe najaribu sana ni hata achana na maji yake. Weka hapa. Na nilikuwa nimeshika glasi yangu hata ya nini? Sasa tumefanya madharau pili. Kumbuka mimi nimeshika glasi yangu ya baba. Hata maji kama tungekuwa tumekunywa tungerudisha hapo. Unaongea baba kwa nini? Haitoke nini? Ma, uno na vizuri wenye mimi na mwe. Hatu na nitao utaha kuongeza mtoto wa tano. Mtoto wa tano na hata mwangazia. Iyo ni jokes ni kwa nasema about mtoto. Ni jokes na tayaru kwa nabwa. Already unajua mkio na mtu. Itaiza utapata mimba. Labda kama weni tasa. Sikuna vitu mingi. Unafanya naongea mambo mingi mbele yake hatu na nyeibia. Hey, anaongea sana. Anaongea sana bani. Hai, tu mtokeni kwangu muende. Taki maneno na nyinyi. Basi twende. Twende. Hata mjafungua ka. Hapana, hii kati ni jua inawaka sana. Sasa inavaa ingia kwa nyumba ya kufa na lai. Hapana, jua inawaka sana ili inanigonga. Ndio maana nikaeka. Sawa, tokeni mimi niache bani yangu niweke vitu zangu. Lakini hata tutoke bado babangu babako. Twende. Ameongea vibaya. Thank you. Ni sawa, kwa sababu nzuri. Ni sawa. Unaacha nini hapo kwa hapa? Nini? Shika. Na katululu, hata ujuru mimi bado natumia katululu. Na kuna shindo kuniambia hapa. Ni sawa, Irene. Mimi nina nani kujichunga. Nina nani kujilipia kila kitu. Alafu bado unaletea baba maskini. Utaki tukue na pesa? Utaki tusemage tuko na pesa? Chumio. Utaki stress.